Leo nimeamini beti ameenda. Anasema hii imeenda. Naamini sana. Ado wa nyumba, nina furaha sana kwa kuja hapa. Leo imebidi hata tu postpone maandamano kwa sababu ya hii function. Hii function muhimu sana. Na nataka kushukuru rafiki yangu Eric. Congratulations and mheshimiwa Betty for this. Marriage is a union between two people to the exclusion of all others. The only person we include in the marriage is the Almighty God. And the Bible says in Proverbs 18:22 that he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Almighty God. And again, in Matthew 19:6, the Bible says, what God has put together, let no man put. Asanteni sana, hata mimi mwenyewe, mimi ni mudoniwa. That's why naongea kama ndume pia hapa. Mimi kuna msichana wenyu, anaitwa Mudoni, nimekaa naye 13 years, na nataka next time watu wa Murang'a, watu wa Mount Kenya, mulinde kura yetu, venye tumelinda wasichana wenyu. Asanteni.